Mwambie Yesu shida zako, atazitatua. Haleluya. Sikiza historia hii ya tajiri mmoja. Chanuka, uelewe. Mmoja alikuwa na wana wawili, wa kiume pamoja na wa kike. Mume wake asiyejiweza, alikuwa masikini sana. Mjia moyoni mwake, alifika kwa tajiri mmoja. Alikuwa akimjua sana, tena ule wa kuaminika. Alimwambia shida zake zote kwa uchungu na machozi mengi. Yule tajiri alimwahidi kesho wakutane, akamchukue kwenye benki moja, akasiondoe pesa kwenye benki, akamupe kama msaada. Yule mama alirudi nyumbani, akiwa nayo furaha tele, akijua amepata njia. Wasikia hadithio na bado sikiza kwa makini. Msaada unapatikana kwa Yesu, wala si kwa matajiri. Sema dada yangu, ala, tuambie hadithio, tuasikiza. Asubuhi na mapema sana, yule mama aliamuka, akaiaga jamii yake, na kwa heri ya kuonana. Alipofika kwa tajiri yule, alimkuta na mungojea, wakaingia ndani ya gari lake, hadi mwisho wa safari. Walisuka kutoka garini, wakaingia kwenye hoteli moja, na chakula kikaandaliwa. Wakakula wote wakashiba. Hiyo ni hatari. Yule tajiri alitamuka, akamwambia nakupenda sana, umetimia wakati wangu, kutimiza ile ahadi yangu. Yule mama alishukuru sana, akamwambia ndugu barikiwa, mimi sina kitu cha kulipa, Mungu pekee atakulipa. Yule bwana tena alikazana, haya sasa natuizia, benki alijafungwa. Wote wawili waliondoka, wakaanza kupanda juu, kwa vitalaja vya olova, hadi mwizo wa nyumba hii. Kumbe ni kichinjioni. Yule tajiri alifungua, akamsukuma yule mama ndani, hapo hapo mulango kafungwa, pamoja na kisu mkononi. Yule mama alilia sana, yule mama alilia sana.
alilia sana. Yule mama alilia sana. Yule mama alilia sana. Yule mama alilia sana. Ah. Hadithi gani hiyo? Kumbe kuna ile kijinji yoni alikuwa anaelekea. Hadithi ya usuni. Dada yangu, kama uchamaliza hadithi hiyo, ningependa uendelee tusikize, manake ni hadithi ya huzuni mno. Sema. Yule mama alimusihi sana sana, na kuomba kwa hisani yako, na kuomba kwa jina la baba. Na ikiwa nimekukosea, kuomba usaidi si kwako, na kuomba kwa jina la baba na la mwana, na kuomba unisame. Yule tajiri hakusikia, ni kama fisi asikia harufu ya nyama. Alimchapa mama bila huruma, akimwambia fanya haraka, akamupiga mateke mugongo, akimwambia usinisumbue, akararua mavazi yake yote. Hapo akamaliza kazi yake, alimupa pesa nyingi sana sana, akamwambia ni akiba yako, akiba yako uitunze vyema. Fanya makosa. Maskini, nakuja kwako, nataka msaada. Unampatia msaada gani huo?